Okay, so now I'm chilling with the United fan. Anaitwaje? Victor. Victor. My name. Hey, Victor. Yeah. Ume support United since when? Eh, since kitambo, like I all my life. Sijui kama nishaisha. Sijui tapata di team ingine walai. Yeah, maze red damu. All the way. Injected. Yeah. Sa leo mwecheza against Chelsea at Stamford Bridge. Game wase wengi maybe walikuwa afikia mtapigwa kitu. Mm-hmm. How did you like the game today? Game ilikuwa sawa. Siwezi complain as per se. Jusa obviously tume draw. Tumetoka kwa a losing streak for some time. Yeah. Tumekuwa tuna lose for the longest time maze. Hiyo draw at least inatuweka moyo maze. Yeah. Wase United maze turudi form. Lakini but we still have much to do. Yeah. Ole, it's finally gone. How happy are you? Me, I'm personally not happy. How happy are you? But just the United fan, we're afraid sana menda. Ole kuenda, neza sema, as a United fan, ningependa ole ashinde kikombe na Man U. Yeah. Kila mtu anataka hivyo. Kila mtu aliudhika, ameenda. Lakini sasa now, yeah, if you can't perform, awezika, na tuwezi argue. Yeah. Okay, now Ragnit come through, the new coach. How impressed are you by this new guy? Kuna expectations iko high ama? Lazima tu kuna expectations high kwa sababu sini United then. Huyo coach amenibamba na story ya tunataka hiyo pressing game. Yeah. Tunataka tuna press kwa hizo teams zingine. Eh, maze, at least tukue pale tunafaa kuwa tu maze. Live, yeah. Penye iko sahi, penye Chelsea iko huko ndo Man U inafaa kuwa. As the big club that it is. Carrick Leo ameanzisha Ronaldo bench. Did you see that one coming? What did you think about that that position? Okay, Ronaldo is a big player. No argument. Ronaldo is a big player, yeah, all over the world. Mimi kwangu is my goat. Yeah. Hiyo ni kitu siwezi kataa. Lakini nayo kumuanzisha bench kuchukua Sancho over. Okay. Ataka Sancho alifunga bao. Ataka alifunga bao though. Ronaldo is an experienced player. Okay? Ingekuwa mimi ninge opt achukue Ronaldo akiwa ange mwanzisha game. Mm. Yeah. Eh, ange mwanzisha game though. Please complain. Yeah. No loss. A draw is good. Yeah. Against Chelsea when you are flying. Chelsea is a good team by the way. Yeah. Chelsea is a good team. So yeah. So leo wacha tushereke the draw 1 point at Konayo. Yeah. All right. Who do you say was your man of the match for Man United today? Nani amekuimpress sana venye amecheza leo? For me, let me say Sancho. Sancho, two goals back to back. Yeah. Two goals. Tena ametoka kwa streaking. Aku anafunga. Yeah, acha ngie form sahi maze. Yeah. Player mgani amekudisappoint? Who can I say? Wan-Bissaka, Fred, you know. Okay. This is Maguire kwa leo. Bissaka. Leo kwa to his top game. Lakini Bissaka is a very good player. Yeah. Bissaka is a very good player. Right. Yeah. Okay. So, thanks so much.